شنو نشرف والله وشنو نشرف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد, tuko katika kuelezea mambo ya khushu'i, na sasa tulielezea umuhimu wa khushu'i. Sasa tunataka kuingia namna ya kupata khushu'i. Baada ya kuelezea hukumu ya khushu'i ndani ya swala, sasa tuingia insha Allah Taala kuelezea namna ya kupata khushu'i. Tukiangalia jambo lolote ukilitaka, jambo lolote, nishati uangalie ni mambo gani yaweza kusababisha kukusaidia kuweza kulipata lile jambo. La kwanza, kila jambo wa kuna mambo mawili muhimu. Jambo lolote ikiwa wataka kulifanya au wataka kuliata, uangalie zinazo vishawishi vinavyoweza kusababisha kulipata, na awa viegezo ambavyo kwamba vinasababisha kutopata. Mimi nataka kuomba kazi. Hii kazi ni sifa gani ambazo kwamba nikiwa nazo itakuwa rahisi kuipata? Na ni ila gani, ni aibu gani nikiwa nazo itakuwa ni sababu ya kutopata hii kazi? Huwezi kusema ukasema, ah, mimi nime graduate, nina PhD wana katika business management, lakini we mlevi, wewe mwizi, wewe, yani zile ila zisotakiwa, sifa unazo lakini unana ila. Sasa lazima atahali wa tahali, ujipambe na zile sifa ambazo kwamba zitakusababishia upate ile kazi, na ujiepushe na yale matatizo ambayo kwamba yatakuwa ni sababu ya kutokosa ile kazi, ya kuikosa ile kazi. Usitosheke kuangalia upande mmoja kwamba mimi bandamu na certificate khalas moja kwa moja, lakini angalia na upande wa pili, vipi wewe, performance yako namna gani, uaminifu wako namna gani, uadilifu wako namna gani, murua wako namna gani. Mtu akikuangalia mpaka kila akiangalia certificate akikuangalia na wewe, lakini yako hiyo umeinunua thrifa, wewe ndio ulosoma, yani wewe ndio umegraduate tu ya marasta, yani huna sifa, yani ukitazamwa haikubaliki na haya maelezo yaliyoko hapa. Sasa kitu chochote ni lazima vitu viwili, atahali, kujipamba. Sisi tukiwa tunataka khushu'i katika swala, kuna mambo ambayo kwamba ni lazima tuwe nayo. Mambo kama hayo yatatusababishia sisi kuweza kuipata hii khushu'i. Kwa hiyo khushu'i ndani ya swala kuipata yaja kwa sababu moja katika mbili: jalbu ma yujibu lkhushu' wa yuqawihi, mwanzo kuyavuta, uyatafute yale mambo ambayo kwamba yanasababisha khushu'i ni yapi. Kisha ukisha kuyavuta usitosheke, wa yuqawihi, uyafanye yawe strong. Kuna watu zengine mtu unafiki katika jambo, wata nione tu, unaacha siku mbili tatu wanione niko sawa, wacha ukawa kazini uenda mapema, ukimaliza kuswali alfajiri uko mlangoni kazini, ule tajiri kila akija ukuona, mbona uko hapa? Bosi wajua kazi bwana, lazima tuje mapema bwana, kumbe ni siku mbili tatu. La, ujue kwamba haya mambo mwanzo yatakiwa uwe nayo, kisha vipi utaweza yawe ni strong kwako wewe mpaka iwe ndio sifa ambayo kwamba wasifika nayo. Haitakiwi unafiki, waache watu msikitini wanione kwamba mimi ni kadhaa. La, ni wewe watakiwa kwamba Allah akuona, sio watu wakuone. Allah anione kwamba mimi ni mkweli katika hili nitakalo. Pili, dafu ma yuzilu lkhushu'u wa yudhifuhu, kuondosha kila yani kuliepuka kila linaloondoa khushu'i,
ima laondoa kabisa, huwezi kupata khushu'i ikiwa na hili, au yudhifuhu, huipunguza ile khushu'i ukiwa nayo. Mathalan, huwezi wewe kwenda kwenye, ukiwa mathalan wenda kwenye mitingi, tujalie ni mifano, lazima tupeane mifano tuweze kufahamu. Wewe una matatizo, biashara yako namna ufanyavo haiendi. Ukasikia leo kuna semina ya kuelezea namna gani kwa wale ambao kwamba biashara yao hakuna improvement yoyote. Kweli wewe kidhati yako wachomeka kwamba ile biashara haiendi na watafuta njia, utakwenda kwenye ile semina na ukifikiria leo sijui mechi nani na nani, leo sijui fulani atacheza, wewe uko kwenye hiyo semina na huko wafikiria mambo ya mipira, na ajua atakaye kupata hakunufaishi, atakaye kukosa hakudhuru, kama hali ya wengi. Hali ya wengi hujidhuru yeye mwenyewe, lakini hakuna madhara yote. Ule mmoja baba mmoja alimpa wasia mwanawe, alimuuliza, mwanangu hebu njoo, wewe nani akule wewe ni nani akusababishia furaha? Sema mimi mwenyewe najisababishia furaha. Akamwambia basi kuwa na hakika na hakuna atakayekusababishia matatizo, ni wewe mwenyewe unajisababishia matatizo. Ikiwa furaha wajipa mwenyewe, na maudhiko ujue hakuna atakayekukupa, ni wewe mwenyewe. Hutaka tu hapa niudhike, hapa nisiudhike. Inaweza kuwa jambo la kuudhika, wewe usiudhike. Ni nini hukutaka? Nani? Shakespeare kitambo alisema hakuna anayeudhiwa, mtu hujiudhi mwenyewe. Akatoa mfano akasema, zengine wewe una rafiki yako, rafiki yule huweza akakwambia maneno mazito ka wewe acheka, pengine mwazungumza akwambia wewe bwana hata ujinga wako sawa bwana, hakuna neno bwana. Mwingine akikwambia hata ujinga, mimi mjinga, ngoja nikuoneshe ujinga wangu. Sasa ule mwambia mjinga umecheka, huyo mwambia mjinga umekasirika. Si yeye alokukasirisha, ni wewe umetaka kukasirika, sababu yule alikwambia neno lile lile, na pengine akwambia zeki wewe bwana ujinga wako na upumbavu wako na ushenzi wako huachi tu. Hata sawa kuna matatu amekwambia kwa mpigo umecheka. Mmoja amekwambia bose, hebu tusileteane ujinga. Mimi mjinga? Ngoja nikuoneshe ujinga wako. La haula wala quwwata illa billah. Mkule amekwambia matatu hukukasirika. Hapa umeambia moja, imekuwa kama ti dunia wala mtakud. Umesimamisha dunia nzima, ni wewe umetaka kukasirika. Kwa hiyo wewe ndio waweza kujikasirisha, na wewe waweza usijikashirishe. Wewe waweza kujipa furaha, na wewe waweza kujipa hasira. Na kama mtu hawezi kukuondoshea msiba wako, hawezi kukuondoshea furaha yako. Siseme ati nilikuwa na furaha ameniharibia. Mbona ukiwa na msiba hakuondolei? Ukija pole useme basi na tena msiba, madamu ameniambia pole, utamwambia tu asante, lakini msiba unao. Kwa nini hakuweza kukuondoshea msiba ukasema sina tena msiba, nilikuwa na msiba wala haumeondoka papa? Na furaha pia hakuna aweza kukuondoshea, ni wewe tu wajidai, nilikuwa wallahi siku yangu nzuri, imeniharibia siku nzima. Wewe umetaka kuiharibu. Sasa kuna mambo ya haribu khushu'i, ni lazima hayo mambo uyeepuke, na kuna mambo ya dhoofisha khushu'i, haiondoi lakini ile khushu'i ifanya dhaifu, nayo hayo pia yataka uyaondoe, kwa sababu ujue kwamba mimi natakiwa niwe na khushu'i full version, sitaki iwe khushu'i yenyewe kidogo kidogo. Ni mambo gani ambayo kwamba tunatakiwa tujipambe yatatusaidia kupata khushu'i? Ni mambo gani ambayo kwamba yataweza kuiboost ile khushu'i iwe na nguvu? Ni mambo gani ambayo kwamba yaondosha khushu'i? Ni mambo gani ambayo kwamba yadhoofisha khushu'i? Usichelewe kuja insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu akitupa uhai tutaanza kesho. Mwenyezi Mungu atujalie, minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa aqimi salata.